Na hiyo zawadi nataka kupatia Miguel na rafiki yake. Si ni sawa? Mhm. Acha nimfungue zawadi yenye niwaletea waweze kuiona. Sabra! Miguel, kuna zawadi yangu ilikuwa kwa gari, maana Miguel alisimama na mimi kwa harusi yangu. Yes. Na hiyo zawadi nataka kupatia Miguel na rafiki yake. Si ni sawa? Mhm. Acha nimfungue zawadi yenye niwaletea waweze kuiona. Sabra! Nafasi ya picha jamani.